maulama wakitia wakifanya maelezo taarifu ya sabr, wasema as-sabr habsu nafsi anil jaza, ni kuizuia nafsi na kulalamika. Habsu nafsi anil jaza ni kuizuia nafsi kulalamika. Wasabru lisan wa habsu lisan anit tashakki wat tasakhut, na kuzuia ulimi na kushtaki kwa ule mtihani uliopewa. Wasabru aljawari wa habsu aljawarih alatmi alhudud, na kuzuia viungo na kujipiga makofi wakati wa misiba. Washaqi thiyab au washaqi aljuyub, na kupasua pasua nguo. Watu wa kijahilia walikuwa mtu akipata msiba anapiga piga makofi, kachana chana nguo zake. Uislamu umeleta sabr, kusubiri na kujizuia, kuzuia viungo vyako na kuzuia ulimi wako na kuzuia moyo wako, kuzuia nafsi yako isilalamike kwa watu kwa sababu umepata maradhi au umepata janga lolote. Usiwalalamikie watu, mlalamikie Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyeleta mtihani huo. Ndiyo sabru nafsi, kuizuia habsu nafsi yani tashakki, kuizuia nafsi na kushtaki watu, kuzuia ulimi kushtakia watu na kulalamika, kwa nini wewe waumwa na homa? Maradhi yameachwa Allah subhanahu wa ta'ala, washtakia watu kina nani? Kwa hiyo subra ni kuizuia nafsi yako na kulalamika, kuzuia ulimi wako na maneno machafu, kuzuia viungo. Hii ndio kusubiri. Kwa hiyo kila mmoja wetu anatakiwa ajipambe na sifa hii ya kusubiri, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe na sifa hii ya kusubiri ila almamati, mpaka kufa kwetu. Sifa ya kusubiri haina muda, haina muda kwamba ni miaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. As-sabru laysa lahu hudud, haina mpaka, ni mpaka kufa mtu anatakiwa ajipambe na sifa hii ya kusubiri. Si kwamba ina muda maalumu, ukifikia miaka 20, miaka 30, miaka 50 kusubiri basi. Hapana, kusubiri ni ila al-maut.